Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya michezo ya mzunguko wa 29 ligi kuu ya NBC, ambapo tunashuhudia mpaka sasa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC tayari vimecheza michezo 28, huku kila timu ikisalia na michezo miwili kuweza kumalizika kwa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunashuhudia hapa siku ya leo tutakwenda kuangalia ile ratiba kamili ya michezo ya mzunguko wa 29, ambapo mara baada ya michezo hiyo kuchezwa kila timu itakuwa imesalia na mchezo mmoja kuweza kutamatika kwa ligi kuu ya NBC. Pasipo kupoteza wakati, ngoja tukafahamu ratiba kamili ya mechi za mzunguko wa 29 ligi kuu ya NBC. Kwanza fahamu michezo yote inatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi, yani tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2026, na michezo yote itachezwa muda mmoja, yani saa 10 jioni. Ni kutokana na kwamba kuna vita ya ubingwa. Kwa hiyo kwa sasa lazima timu zote zicheze muda mmoja pasipo kuangalia matokeo ya timu fulani. Sasa fahamu tarehe 27 mwezi wa 6 2026 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, klabu ya soka ya Coastal Union wenyeji watakuwa wakicheza dhidi ya Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambao wametoka kufungwa magoli 3 katika mechi ya mzunguko 28 dhidi ya Yanga Sports Club. Tarehe 27 mwezi wa 2026 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Jamhuri uliopo mkoani Dodoma, mwenyeji Dodoma Jiji Football Club atakuwa akicheza dhidi ya Mbeya City kutokea mkoani Mbeya. Mchezo wa tatu tarehe 27 mwezi wa 2026 majira ya saa 10 katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo mkoani Kigoma, ambapo mwenyeji Mashujaa Football Club atakuwa akicheza dhidi ya KMC Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo KMC tayari wameshashuka daraja. Lakini mchezo wa 4 tarehe 27 mwezi wa 2026 utakuwa majira tena ya saa 10 jioni katika uwanja wa Kasim Majaliwa uliopo mkoani Lindi, ambapo mwenyeji Namungo Football Club atakuwa akicheza dhidi ya Fountain Gate kutokea katika mkoa wa Arusha. Lakini tarehe 27 mwezi wa 6 majira ya saa 10 katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo Mwanza, mwenyeji Pamba Jiji atakuwa akicheza dhidi ya JKT Tanzania kutokea Mbweni jijini Dar es Salaam. Na mchezo mwingine tarehe 27 mchezo wa 6 basi ni mchezo ambao tutacheza tarehe 27 majira ya saa 10 jioni, ambapo tunashuhudia Simba Sports Club watakuwa wenyeji katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars kutokea katika mkoa wa Singida. Kwa hiyo tunaona Simba wameamua kurejea katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo mara baada ya kuutumia uwanja wa KMC Complex. Sasa wanarejea tena katika uwanja ambao walikuwa wakiutumia Meja Jenerali Isamuhyo. Tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2026 majira saa 10 kutakuwa na mchezo wa 7, ambapo mchezo huu ni Tanzania Prisons wa Jelajela ambao wanajipapatua kuto kushuka daraja. Watakwenda kukutana na Mtibwa Sukari kutokea Morogoro, na Mtibwa nao pia wanajipapatua kuto kushuka daraja, ambapo mchezo huu utachezwa pale Sokoine Mbeya. Na mchezo wa mwisho tarehe 27 mwezi wa 2026 majira ya saa 10 jioni ni bingwa mtetezi Young Africans ama timu ya wananchi, ambapo Yanga watakuwa wakicheza dhidi ya TRA United kutokea katika mkoa wa Arusha, na huo ndio utakuwa mchezo wa 8 katika mechi za mzunguko wa 29 ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Sasa tunaona Simba wao watakuwa wakicheza dhidi ya Singida Black Stars, Yanga wao watakuwa wakicheza dhidi ya TRA United. Kumbukwe Simba wanaiombea Yanga njia wakitaka ipoteze mchezo mmoja tu na wao kushinda michezo yote ili kuweza kutoa ubingwa, huku Young Africans wao chakwao tu wanachotaka ni kushinda michezo yote ili waweze kutoa ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo. Sasa tutakuacha na swali kuelekea katika michezo hii kati ya Yanga dhidi ya TRA, Simba dhidi ya Singida. Je, unaiona vipi mechi hizi? Timu zote zitakwenda kupata ushindi ama kuna timu itapoteza alama? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.